kufanya kazi kama hizo kwa nyumba. Sawa? Sijasikia na ni kama imepitia huko ikatokea. Acha na kuja kukosa na nipiga nini kwa. Eh, imeingilia huko na ikatokea huko. Na ukao ukijua au utakuwa ukinifutrini hapa venye nalea watoto. Mimi ndio mama yao. Kwa nini unafikiria si mimi ndio niliwaza? Sijui chungu yao. Unajifanya hapo ndio baba mwenye yaani wewe unajifanya ndio mwanaume wa kulea watoto. Mimi sifai, si ndio? Jusi kuwabeba kwa tumbo yangu. Acha kuninyosha hivi mkono sijui nini. Wewe mkono hapa umefanya kazi, kazi yako ni kupiga mtu, si ndio? Nitulie nini? Si wewe ndio unaniforce. Tulie. Na kuforce kufanya nini? Mbona nakukataza kidogo? Unataka kunibo. Unajifanya kama mwanaume wa kulea watoto sijui. Unafikiri si wapendi? Unafikiri si juke kenye wanahitaji kwa hii nyumba? Mzazi mgani mwenye anapenda watoto wake anaweza kufanyisha kazi wakiwa hivyo? Tu nakaa kuachukia. Mimi nakaa kuachukia. Mtu okay. Sina nakwambia weka simu kando nikwambie. Si ongee, mimi nakusikiza. Simu kwa nini na mimi niko wapi? Si basi niko hapa. Niko na motion. Lakini ile baby is serious. Hey. Inafaa unulie bell za wapi? Hata si ya bell pika yake mpaka ane. Guess what? Guess. Watoto wamekuwa wamegrow, wamefanya unexpected. I expected. Asha brush viatu. Unaona venye hizo viatu zina shine? Cheki. Ni yeye nane. Alala alisaidia kupanguza na kubrush. Wacha nikwambie na si hapo tu. Wamoshi hizo viatu. Nini vyombo zenye walikuwa wameshazitumia after long. Tangu lini? Tangu lini? Ati tangu. Kwa nini bwana anakulia nini mkazi? Mtoto ametosha kufanya hizo kazi. Hey. Serious. Unafikiri mimi ndio nimemwambia? Hebu ngoja. Ah, unafikiri mimi ndio acha kunishautia. Unafikiri mimi ndio nimemwambia? Acha nikwambie. Nimekuwa nikiwafunza kuanzia last week. So unajifanya mimi kuwa expert. Si nimekuwa nikiwafunza. Ah, unajifanya mimi sikujui. Unadhani mimi sikujui? Unijuaje? Aje? Azini. Hao watoto wamefanya hiyo kazi kuanzia lini? Sinakwambia kuanzia last week nimekuwa nikiwafunza. Sasa sasa hii wameshajua. Na in fact si mimi nimemwambia. Si mimi ndio nimemwambia afanye. Nyamaza kwanza, nyamaza. Tulia. Eh? Sipi kitu kidogo tu unataka kwanza kunikombea. Hii ni chanzo ya bizu umeanza. Ah ah, umeanza kutumia watoto vibaya, si ndio? Eh? Eh? Vibaya aje? Mimi sikuelewi. Wewe nikuulize, wewe ukitoshana hao watoto ulikuwa unafanya hizo kazi. Eh? Mzazi wako ni kwa nini ukitoshana miaka ngapi ndo ulianza kujivunia? Ndio ulianza kuosha mavyombo? Eh? Hao watoto wadogo sana. Miaka 4 years. Anile kwa miaka ngapi? 4 years. Na mwingine 7 years. 7 years umetosha kufanya nini kwa nyumba seriously? Babe, sure. Alafu mbona wewe ufanye kazi? Acha ujasikia sina. Acha kunigombanisha. Si kwa nini unaniongelesha soft kama unaniambia kunigombanisha? Ah, tu hivi wenyewe wamekuwa kufanya kazi. Na ni wenyewe walitaka. Wenyewe ndio waliniuliza wanataka niwafunze. Acha kuniambia sijui nisikize, nisikize, nisikize nini. Ah, tu wenyewe ndio walitaka. Na ndio waliniambia niwafunze kufanya hiyo kazi. Ah, nini? Ah, sina sikia. Acha kuniumiza. Nini? Ah, nini? Unataka kunipiga kwa nini? Kwa nini nimekufanyia nini unataka kunipiga? Sijui shinda na watoto hapa. Sijui wasikie hata siku moja. Eh? Wanasema hapo wanataka kufanya hizo kazi. Mbona ushindi nao? Sasa utajua aje babe? Shwali. Mimi ndio nimekuwa kiniambia nikifaa kwanza bende alikuja akaniambia mwenyewe ndio kujibrush. Kwanza hata si mimi mwenyewe ndio nimekuwa nafuza. In fact teacher ndiye ameinsist. Watoto wa train hizi kazi za nyumbani. Sijui naendana na sijisikia. Mimi sitaki kujua. Juu ni wenyewe ameni. In fact inafaa ni ukubaliane nao kwani? Kuna kitu mbaya nimenisha kama mimi. Ah, acha kuniambia kwa shata mimi. Pepo kwa siju kuanzia ni huru apenda tu kubakia siju. Hebu tu nimesema kwa nyumba yangu nimeshindaje. Nini? Sitaki vikusikie kitu kama hiyo kwa nyumba yangu. Mimi mwenyewe ndo nitadecide kama watoto wametosha kufanya hizo kazi. Sawa sawa. Eh? Nitakwambia siku nyingine. Nini? Nisiwe sikia siku nyingine. Eh? Tusiasi kama unataka kusikia siku nyingine si basi ukujange ushinde na hapa hivi. Ndio ufanye kazi gani? Ukifanya hizo kazi ufanye kazi gani kwa nyumba? Si mimi nawafunza kwa nini mwaambia mwaosha kila kitu. Si nimesema tu vikombe watoto wawili peke yake. Kwa nini ndio watoto wakubwa alafu kitu gani utakuwa nakufanya? Sikia, sitaki. Na watu already washakuwa. Sawa. Nini? Sitaki argument na wewe. Ni unisikize mimi ndio kusema kwa hii nyumba. Na chenye mimi nasema ndio inafanyika kwa hii nyumba. Umenisikia? Nimesema kuanzia leo ikuwe mara ya kwanza
na ikuwe mara ya mwisho hawa watoto kufanya kazi kama hizo kwa nyumba. Sawa? Sijasikia na ni kama imepitia huko ikatokea huko. Wacha nafunika kofi na nipiga nini kofi. Eh, imeingilia huko na ikatokea huko. Na ukae ukijua hautakuwa ukinitrain hapa venye nalea watoto. Mimi ndio mama yao. Kwa nini unafikiri si mimi ndio niliwaza? Sijui uchungu yao. Unajifanya hapo ndio baba mwenye yaani wewe unajifanya ndio mwanaume wa kulea watoto. Mimi sifai, si ndio? Jusi kwa pepa kwa tumba yangu. Wacha kuninyosha hivi mkono sijui nini. Wewe mkono hapa umefanya kazi, kazi yako ni kupiga mtu, si ndio? Nitulie nini? Si wewe ndio unaniforce? Nitulie. Si wewe unaniforce kufanya nini? Mbona nakukataza kinyo? Unataka kunibom. Unajifanya kama mwanaume. Wa kulea watoto sijui. Unafikiri si wapendi? Unafikiri si juke kenye wanahitaji kwa hii nyumba? Mzazi mgani mwenye anapenda watoto yake anaweza kufanyisha kazi ukiwa hivyo? Juu nakaa kuachukia. Mimi nakaa kuachukia. Mtu sio nikiongea na wewe tena ana. Sawa. Mimi nimesema na usikie, hiyo ni warning ya mwisho. Sawa? Nini? Unasikia? Nimesikia nini? Na kuongelesha na unafanya nini? Hiyo ni warning ya mwisho kwa hii nyumba. Sitaki kupata siku nyingine watoto. Lakini nini mbaya na wewe? Eh? Ana. Hebu amka. Ana, yani uache malazi ukuje ulale kwa kiti mpaka asubuhi. Eh? Ana, inaenda kusumbua seriously. Amka. Hebu amka. Nini nakusumbua? Sasa nini hivyo asubuhi tu nalianzia na makelele na usiku umekata tena nizilale kwa kitanda, shida yako ni nini? Mtu nimetoka mwenye ndio. We. Tulia. Na hiyo mdomo yako hiyo kama bakuli hiyo, sitaki kusikia tena. Kuja hapa. Eh? Acha ujinga, acha ujinga tafadhali, acha ujinga. Eh? Saini saa ngapi? For real, saini saa ngapi? Niko naongea na wewe Ana. Sasa utakuniambia Ana nikiongea wewe unasikiza ni nini? Acha kujifanya unalia hapa sijui machozi za samaki hapa hivi. Eh? Ana, Ana. Ana sinakuita. For real, hivi ndio nataka tuishi. Sasa hii ni saa ngapi baby? Another thing mimi nakuona. This is the last warning nakupatia. Last warning nakupatia Ana. Niko naenda kazi, nikirudi nisipate watoto ati wa kuenda shule. Eh? Hapo mimi nashindwa na wewe. Hebu ngoja, mimi nashindwa na wewe. Eh? Wewe ungenyimwa masomo. Kama mzazi yako angeamua ukae venye unafanyia watoto. Hii ni mbaya lakini tutashinda ku fight over one thing. Hii ni last warning. Last warning. Wacha nirudi nisikie watoto wajaenda shule. Na kama unaona ndio superhero yao ama sijui nini mimi yao, sijui siwezi sema hata baba yao juu you are the worst dad I've ever seen in this world. So shughulikie waende shule. Kwani lazima mimi ndio niamke mapema niwapike chai niwaandae waende shule? Ana, nimekuwa last, nimekuwa mate, si ndio? Mimi ndio nimekuwa, nimekuwa worst dad. Eh, tena worst as but nafanya kila kitu. Eh, endelea kufanya hii mambo yote. Nafanya si ati nafanya juu nakuchukia, nafanya hiki mambo yote kuunda maisha ya watoto wetu ikuwe mazuri. Nawatakia maisha mazuri, lakini wewe unafanya nini? Unajaribu ku destroy. I don't know what's wrong with you, like yani paka naanza kufikiria inakani kama wewe si mama yao mzazi. Ana, mimi sitaki kuendelea kwa. Achana kuniambia hapa hivi na niache na niache. Hebu nisikilize hata mimi naye. Mimi na kwa hii nyumba umesema vizuri sana, una make sure watoto wako maisha yao yameng'aa, eh? What about my wife, my life? Maisha yangu uharibu, si ndio? Naharibu aje? Na niko wapi, si ndio? Unataka kunizika na niko wapi kwa hii nyumba na hii nyumba ni yangu, si ndio? So, uli make sure nimefutwa kazi, mimi nikuje nikuwe housewife. In fact, nimekuwa sasa maid. Hiyo ni reason mbona tuliongea. Nikuwe maid ya watoto yako. Unisahau kabisa, si ndio? Unisahau. Kila kitu sasa kenye unafanya ni kuhusu Amen na Josh na Abel. Mimi si yuko, si ndio Josh? Ni nini unakosa? Nini unakosa? Mimi nimekuambia. Eh?
Na si yuko hapa mambo sijui. Na utashinda kinyorosha rusha hapa kidogo kiniambie kiniambie. Jiambie wewe mwenyewe are you the best dad? Are you? I'm the best dad. So unajifanya wewe ndio kitu ya maana sijui kwa nyumba, sio? Wewe ndio unajifanya kitu ya maana kwa nyumba, wewe ndio unajua kulinda watoto, wewe ndio unataka ukitembea kwa kijiji wewe ndio the best dad, sio? Acha nikuambie kwa nyumba you are the worst. Na nitataka kuchukia kwa hata sijui kwa nini naendelea kukaa. Sijui kama naendelea kukaa hivi niki. Nini? Usijaribu kunisemea. Kila siku ni kofu kofu. Utahi acha kunipiga nini? Ndio uridhike, sio? Si ufunge mdomo wako. Na kama mtoto atakuwa anasikia kila kitu, na kama mtoto atakuwa anasikia kila kitu yenye tunaongea hapa, nini tape? Acha nikuambie wewe. Unajua acha nikuambie. Na wataenda, na wataenda ukitaka. Ende nitakuja kuja mtoto hapa. Sikiza, the only problem na wewe ni sisi. Hautaki watu waongee au solve kitu. Sikia sasa usiki. Nini? Wataenda shule na waende. Unapenda kunipandisha wazimu yangu sijui ni kwa nini. Sisiki. Na kama umemaliza my friend, enda kazi penye unaenda, acha kuniamsha. Na wewe nakuambia jaribu. Leo jaribu. Sioni wiki mbili imepita watoto waendangi shule. Leo jaribu. Nirudi nisikie wajeenda. Funga masikio lakini najua unasikia. Najua unasikia wakifanya hapo. Acha kujifanya nini na hata mjoga kwanza jana. Mjoga kwanza hapa kwa kwanza watoto kama mwapeleka shule. Lakini wewe mwanamke uko na nini? Mami, good morning. Bari ya asubuhi? Umeamka? Hata kunyambia na shule. Watoto nasikia kila kitu. Kinyo unaniambia cha nikuambie. Mimi nasababisha. Mimi ndo nasababisha. Mimi unasababisha. Sawa. Wacha nikuambie watoto waende shule. Na mimi ndo nimesema na waende. Peleka watoto shule. Sawa sawa. Si wewe ndio mwanaume wa bomba? Ebu wa prepare, so mamu kama pema. Wapiki chai, wapiki tuende shule. Wewe kazi yako ni gani? Watajuaje ni superhero yao? Watajuaje kama wewe ndio the best dad? So wafanye hivyo. Ama ulikuwa umeniweka mimi ndio maybe ya kufanya kila kitu. The roof is only you who can change yourself. Believe in yourself and you go achieve anything you want.